Kimusha. Sasa wanaanza mapema. Wao wanajiosha, huo muosho wa sewage wanakuja wanalipaka. Na hiyo ni jamaa ya viongozi wachache wa seti. Mmoja kutoka Nyeri, watatu kutoka Murang'a. Pengine sijui Kiambu sana, lakini pengine moja wawili. Nyandarua hakuna. Laikipia hakuna. Nakuru hakuna. Shida iko viongozi wa hapa kwetu Murang'a. Na moja pengine kutoka Nyeri. Wanajifanya hapa ati we are supposed to kneel before somebody. Mimi ni Mkikuyu ambaye ametoka Mkuru wa Nyaragaga. Hawa wengine wanajitaga Maumau. Mimi ni Mkuru. Nasikia wakila wate mimi ni mtoto wa Maumau. Mimi ni kijana wa Mkuru wa Nyaragaga. Mahali baba na mama wa Kikuyu walizikwa. Mimi nimetoka hapa. Kwa hivyo hii kujita Maumau, utakutana na jamaa mwengine, hapa anatoka kwa kaburi. Na unajita Maumau. Ati ututishe hapa, munapiga simu YCC, ili ati muniondoe kwenye cushion ya Central Kenya. Now I want to give them a warning, wajaribu hivi. Na nimekuambia, nimewataja, na wajua, Nyeri ni mmoja. Murang'a ni kama watatu. Kiambu sijui kabisa, lakini naona ni kama wawili. Laikipia naona hakuna. Nyandarua naona hakuna. Nakuru naona hakuna. Lakini kwa maeneo ba shida inatoka hapo. Na mimi naongea ukweli. Kwa sababu nafikiria tu nakangalia kingpin. Tu anakangalia hiyo na mimi nitakuwa kingpin wa Kenya. Na zibaduki. Nilisikia juzi watu wanasema ati by that pass atakuwa amekomesha kila mtu. Na hiyo ndio sababu hiyo kitu ilikuwa imepelekwa jana. Nilisikia ati by that pass atakuwa amekomesha kila mtu akamweka kwa basket. Mimi sitaweka kwa basket. Kama kuna basket na kaa kwa basket ya William. Lakini si basket ya mwanaume hapa. Na ndio sababu hata hiyo mambo ya jana ililetwa rais akiwa nje. Akipaka akitoka panya utawala. Panya ndiye alifanya hivyo. Mimi ni mtu ambaye amekaa kwa siasa na ninaona. Hiyo kamjadala ikapoka paka akienda panya akafanya kamtawala kitu akafanya hivyo. Ati kunichafulia jina. Ile mambo ya zamani ambao walikuwa wanalia wanafanywa na hasa wale ambao walilia sana ndio wanaongoza kufanya hiyo mambo. Mimi nataka kuambia watu wa Kenya. Mimi nataka kuwa kiongozi wa Kikuyu. Watoke wawili watatu tangangana. Asiingilie vita hapa. Yeye tutamunga mkono. Akae pale tutuangane hapa. Sisi ni vijana wa Kikuyu mupi. Na watu wa Mount Kenya muache kuwekwa uoga. Ni mtu akipitia anaongea baya na nyinyi mnatoroka. Mkipata shida mnakuja kwangu. Mimi nimechapa hii county for 10 years. Na jamaa anataka kuniharibia jina ya ati ile kazi nilifanya. Hiyo mambo siichukulii kwa urahisi. Na napenda kupeana onyo. Na nimerudi kwa siasa na kuanzia January tunaanza taratibu ya usawa movement. Na usawa movement ni kuongea ile mambo ambayo watu wetu hawaongei. Na hiyo mambo inahusu jamii zetu. Lakini kwa sababu watu wamepewa vyeo hawezi ongea. Mimi sina cheo. Nitaongea. Hata nikipewa nitaongea ukweli. Kwa sababu babu, mimi ni roho ya watu wengi. Na siwezi fanya miaka 10 alafu binadamu akuje aanze kuniharibia rekodi yangu ya miaka 10. Akileta mambo ya ujinga na ya utoto, akimention my wife, anataka nipatie bibi yangu akuje achukue. Akitaka kama ni brother akuje achukue apewe bibi yake. Ha? Sisi sio watu wa kuwekwa baridi. Na nataka kusema kuanzia January, nataka kutangaza leo. Mimi niko kwa jia. Na mimi ziko kwa jia ya Raila, huyo ako jia yake. Yuko tunatafuta kura na yeye. Wote wakafanya chama nisiingie kwa debe. Lakini naweka mjadala. Mjadala wa kwanza
ardhi ya Del Monte. Wazungu hawezi kutulia hiyo miaka yote. Wamepewa ardhi miaka 100. Wakati huo tuna watu ambao hata mahali ya kulala hakuna hapa Murang'a. Hiyo ni ardhi ya babu zetu. Hiyo ardhi nimesema, hiyo fourth baite wananiuliza, ina fourth baite 300,000. Kila mtu wa Murang'a anaweza pata fourth baite hapo yenye thamani ya milioni kama 3. Hiyo shamba nasikia kuna watu wanalinyu, nasikia kuna watu wanajama ya kuiwanya. Hiyo shamba ni shamba ya babu. Hiyo shamba mswada wa kugawia watu wa Murang'a, wananchi wa kawaida, itausukuma kabisa. Na ndio hata naunga mkono ile jamaa ambaye anasimama Kandara. Baba yake alikuwa anapigania shamba PMG. Baba yake alikufa akipigania hiyo shamba kwa watu wa Murang'a. Yeye ndiye alikuwa the true son of Ikwe ni Mungu. Hata mkitaka kunipeleka detention, hiyo lazima watu wa Mkinya watafanyiwa. Na wakifanyiwa hivyo ndivyo. Hiyo nyingine ni mambo ya wafanyabiashara wadogo. And I'm happy, I want to thank the president. He has a fact. Watu wanasema mambo mingi. I have no problem with it. Hata kama ni 500, wewe pata 500, ukisalisha utapata 5,000. Sio mingi sana, lakini at least ameanza. Na hiyo nimegundua ameanza. Na salute to your excellency. Lakini unapata mwananchi anapewa 500, anakuta anaenda Murang'a, Nyandarua na kwingine, anakodwa, anatoshwa kodi na county government. Elfutano. Ile license ambayo anaitishwa, ile pesa analipwa kila siku, ile alikuwa amelipa na interest. Akienda kwa county, askari wa kaji wako hapo. Wamebeba vitu zote. Basi wasikuwa wamekopa loan. Askari wa kaji wako hapo na machini, akimcharge pesa zingine. Askari wa kaji jo ako hapo na license ambayo kwani tunalinda huyo mtu namna gani? My proposal is because he settles the president, ameleta hasa na tumekubali kule chini waache kutoshwa hizo kodi zingine, ili hiyo hasa iwafae, iwasaidie maishani. Huwezi lipa 8% hasa bado, hiyo sina shida nayo. Na wewe alafu kule unasukumwa na pesa zingine. Kama tunajali huyo kufanya biashara mdogo, hiyo riba, hiyo penalty za kule chini na taxes ziondolewe zote, mfanye kazi apewe kabarua kidogo aende afanye kazi ili aweze kuzalisha the 500 hasa fund. Sasa wanazingojea kule, zikifika wanaitisha yote ile ikaipe license. Hiyo ni mjadala ambao nitasukuma kabisa. Hiyo nyingine kwa sababu sina mengi sinaelewa, ni mambo ya watoto na school fees. Thank you.